Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha utupe riziki yetu ya kila siku. Tarehe 24 ya mwezi wa 6. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 6 na naendelea kukuletea ile kanuni ya muda na biashara. Kanuni ya muda na biashara, na nimeshakupa kibiblia kutoka Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 23 hadi 25, miaka mitano ya kwanza ya biashara unatakiwa kufanya nini. Usisahau mwaka wa kwanza hadi wa 3 faida yako hautakiwi kuigusa, unatakiwa kuirudisha kwenye biashara. Mwaka wa 4 sehemu ya faida yako au faida yote kadri Mungu atakavyokuongoza itoe shukrani kwa Bwana, sadaka ya shukrani kwa Bwana. Mwaka wa 5 unaruhusiwa kuanza kula kwenye faida yako mwaka wa 5. Na Biblia inasema ukifanya hivyo utaona ongezeko litokalo na kanuni za kimbingu kwenye eneo la uchumi ambalo unafanya. Na halafu mwaka wa 6 uendelee kulima au kufanya kazi, uendelee kufanya biashara yako. Mambo ya Walawi sura 25 mstari ule wa 3 hadi wa 7 na mstari wa 18 hadi mstari wa 22. Natuambia Mungu atakupa ongezeko mara 3 kwenye ule mwaka wa 6 kwa sababu utakuwa umeshika hizo kanuni kwa miaka mitano. Alafu mwaka wa 7 uwe ni pumziko. Kwa hiyo mwaka wa 6 Mungu atakupa chakula cha mwaka wa 7, mwaka wa 8 na mwaka wa 9. Mwaka wa 7 pumzika, na tulisema kwa siku 2 au 3 zilizopita, huo mwaka faida yake wape wafanyakazi wako kama motisha au bonus. Mwaka pia unaweza ukaanza kuachia biashara yako kwa wasimamizi. Ukiuliza mtumishi umejuaje, ni kwa sababu Biblia inasema mwaka wa 7 ni starehe, usifanye kazi kabisa. Kama usifanye kazi, maana yake lazima wako watu wengine ambao wataendeleza hiyo kazi yako na kuvuna hayo matunda ya mwaka wa 7 yatakayojiotesha yenyewe, Biblia inasema. Kwa hiyo ni muda wa biashara yako kuanza kuwa free, kuiachia. Inasema mwaka wa 7 matunda yatajiotesha yenyewe. Maana yake sasa unaanza kuwa na uhuru, unaacha kuwa na struggle kwenye biashara yako, inaanza kujizalisha yenyewe na unaweza kuachia wasimamizi wa biashara yako. Na Mungu anakuwa amekupa akiba kwa ajili ya mwaka wa 8, mwaka wa 9 na mwaka wa 7 ndani ya mwaka wa 6. Maana yake ni Mungu ni kama anakupa mara 4, faida mara 4 kwenye mwaka wa 6, kwa sababu umeishi kanuni za Mungu kwenye miaka mitano ambayo imepita. Na leo nataka nikuongezee jambo jingine kutoka Mambo ya Walawi ile sura 25 mstari wa 50 hadi 53. Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 50 hadi 53, na Biblia inasema namna hii: naye atafanya hesabu na huyo aliyemnunua tangu mwaka huo aliojiuza hata mwaka wa jubilee, mwaka wa jubilee, na ile bei ya kuuzwa kwake itakuwa kama hesabu ya hiyo miaka ilivyo. Atakuwa pamoja naye kama majira ya mtumishi aliyeajiriwa yalivyo. Kwamba ikali imesalia miaka mingi, kama hesabu yake ilivyo ndivyo itakavyolipa bei ya ukombozi wake katika hiyo fedha ambayo alinunuliwa kwayo. Tena kwamba imesalia miaka michache tu hata mwaka wa jubilee, ndipo atafanya hesabu naye kama hesabu ya miaka yake ilivyo, ndivyo atakavyolipa tena bei ya ukombozi wake. Kama mtumishi aliajiliwa mwaka hata mwaka, ndivyo atakavyokuwa pamoja naye, asitawale juu yake kwa nguvu mbele ya macho yake. Nataka uone mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, tujibu swali ambalo tulijiuliza kwamba kama mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 3 mpaka mwaka wa 4 hauruhusiwi kula sehemu ya faida yako, utaishije? Jibu la hili swali limetolewa kwenye hii Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 50 hadi 53. Kama miaka ya mtu wa mishahara, ndivyo utakavyoishi mwaka baada ya mwaka. Kama mtumishi aliyeajiliwa mwaka hata mwaka, ndivyo atakavyokuwa pamoja naye, asitawale juu yake kwa nguvu mbele ya macho yake. Maana yake ni kwamba kumbuka tulikotoka, tulijifunza ya kwamba biashara ni mtu asiye halisi, ni mtu tofauti na wewe. Kwa hiyo mali ambayo umeweka kwenye biashara inakoma kuwa ya kwako, inakuwa ni mali ya biashara. Na kwa hiyo ili ufanikiwe kiuchumi, biashara inatakiwa ikulipe kama mtu aliyeajiriwa, kama mtu wa mshahara, biashara ikulipe mwaka baada ya mwaka. Kwa hiyo utaishije? Unatakiwa kuwa na mshahara. Biashara ni ya kwako, umeanzisha,
Jichukulie mmoja wa wafanyakazi wa hiyo biashara, hakikisha una mshahara kila mwezi, mhasibu anakulipa mshahara. Huo ndio utakaotumia kuishi kwa miaka hiyo, sio faida, mshahara. Na mshahara wako unakuwa ni mmoja ya matumizi kwenye matumizi ya biashara yako. Kwa hiyo mshahara unaolipwa na wewe ndio utakaoishi kama mtu aliyeajiriwa. Maana yake unaweza kaangalia mtu wa elimu yako, mtu wa uzoefu wako, kazi uliyokuwa nayo kwa unalipwa shilingi ngapi. Mkurugenzi, labda kama unajiita mkurugenzi wa taasisi nyingine au biashara nyingine unayofanya kama wewe, analipwa shilingi ngapi aliyeajiriwa. Huo ndio mshahara wako. Na wakati huo faida ikirudishwa kwenye biashara na kuendelea kukuza biashara yako kwa miaka 4. Mwaka wa 4 utoe shukrani, mwaka wa 5 sasa unaanza kuanza kutumia, utaona ongezeko mara 4 mwaka wa 6 kwa sababu umeishi hiyo kanuni. Kwa hiyo usitumie faida, tumia mshahara ambao utakuwa unalipwa kama wafanyakazi wengine, na hapo ndipo utakapoona ongezeko. Wengi sana washindwa kuona ongezeko kwa sababu wakiona faida anaona ni ya kwake, ni biashara kwake, anataka kuitumia vyovyote anavyoitumia, na hiyo itakunyima kuona ongezeko hili la kibiblia la kiroho. Jambo la pili nataka uone mstari wa 50 sura ya 25, anasema naye atafanya hesabu ya huyo aliyemnunua tangu mwaka huo aliyojuza hata mwaka wa Yubilii. Yubilii ni miaka 50. Na ile bei ya kuuzwa kwake itakuwa kama hesabu ya hiyo miaka ilivyo, atakuwa pamoja naye kama majira ya mtumishi aliyeajiriwa yalivyo, kwamba ikali imesalia mingi au michache. Maana yake ni kwamba ukiishi hizi kanuni za mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 9, Biblia inasema hivi, utapata ongezeko la miaka 50. Maana yake ni jubilii. Utakuwa na uhakika ya kwamba biashara yako itaendelea kwa miaka 50. Na jubilii maana yake ni uhuru. Jubilii maana yake ni uhuru. Ukisoma hii mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 8 hadi wa 19, utaona jubilii ilivyo, maana yake ni uhuru. Kwa hiyo ukiweza kuishi hizi kanuni mwaka wa kwanza hadi wa 9, unapata uhuru wa biashara yako, uhuru wa kiuchumi, ile freedom, financial freedom inakuwa ni uhakika. Hiyo biashara una uhakika itakwenda kwa miaka 50, na ukisoma Biblia hii mistari ambayo nimekutajia unaona tena 50 mingine, kwa miaka 100, karne 1, jubilii 2 zitapita ukiwa na uhakika wa biashara yako. Sasa utakuwa umeweza kutengeneza biashara ambayo inaishi vizazi hata vizazi. Kama hatuwezi kuishi kwa hizo kanuni, ni ngumu sana kuwa na biashara ambazo ni endelevu. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu. Najua ni mambo magumu sana ya kuyaishi, lakini jitie moyo na tia nia ndani yako ya kwamba unaweza kuishi na hizi kanuni, unaweza kuziishi na ziishi, na nakuhakikishia utakuwa na ushuhuda ya kwamba kuna jambo limetokea la kiuchumi kwenye maisha yako. Maisha haya ni ya kujikana, maisha haya ni ya kuamua ya kwamba sasa ninaamua kuishi hizi kanuni, na una stick kwenye hizi kanuni ili uweze kuwa na mafanikio. Mungu akujalie sana. Muda ambao umezunguka huo mlima inatosha. Sasa anza kupiga hatua za mafanikio kwa kujifunga mkanda na kuziishi hizi kanuni. Tuonane kesho mida na saa kama hii ya saa 12 asubuhi kwenye kipindi chetu hiki tena cha Utupele wa Riziki Yetu Kila Siku. Amen.